zako katika mahuu uliotuandalia siku ya leo. Kwa wengine ni mchana, kwa wengine ni usiku, kwa wengine ni usubuhi na mapema. Ikiwa tuko kwa mlima huu mbele zako, ni kwa sababu tuna kiu, tuna njaa ya neno lako, kwa sababu tunahitaji kukupenda. Ijapokuwa shida na matatizo ulimwenguni hapa ni nyingi, lakini tunajihitaji Bwana, tunahitaji kukutafuta uso wako, kukupenda, ili utusaidie katika safari hii tuliyomo. Hii safari si safari rahisi, ni safari ngumu, safari ya vita na matatizo, safari ya magonjwa. Mungu Baba, tuko hapa kwa mlima huu, katika mahuu tunakuhitaji. Wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu. Hakuna mwingine anaweza kutusaidia kama wewe. Wazazi hawawezi, wandugu hawawezi, pesa haziwezi, marafiki hawawezi kutusaidia kama jinsi wewe utusaidia wewe. Na hakuna aliyetupenda kama wewe. Mungu, una mpango mzuri kwa maisha yetu. Ulitupenda ukamtoa Yesu mwana wako wa pekee. Tuko hapa kwa mlima huu katika mahuu. Naomba utusamehe. Neema yako pamoja nasi katika jina la Yesu. Tuhurumie Bwana katika mengi tunayozungumza, katika mengi tunayosema, katika mengi tunayoongea. Tusamehe, tuko kwa mlima huu, tunakuja mbele zako Baba, tunalala kifudifudi mbele zako, tunapiga magoti. Tunaomba utusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako pamoja nasi kwa jina la Yesu. Asante kutuosha, asante kutusamehe. Kwa neema yako ninakushukuru. Kwa mlima huu tupo sahihi. Naomba Bwana ututembelee mara tena kwa neema yako, jinsi unavyofanya siku zote. Kama jinsi ninavyokuambia, tuna kiu, tuna njaa ya neno lako. Tunakuja hapa ili tuweze kusikia neno lako. Neno lako liweze kutufariji. Neno lako linaniambia wote wenye kiu, wote wenye njaa, wote wanaochoka, wote wanaolemewa waje kwako. Tuko kwako mbele zako wakati kama huu. Tunaomba Bwana utusaidie. Tunaomba utusaidie. Katika jina la Yesu. Naomba utusaidie. Tuko mbele zako. Asante Bwana, asante Mwokozi. Na kushukuru kwa kuwa pamoja nasi wakati kama huu, na kushukuru kutuwezesha, na kushukuru kwa mpango wako mzuri, na kushukuru kwa kuumba kamati hii au kundi hili au kanisa hili. Katika jina la Yesu uwe pamoja nasi. Tunahitaji kula sasa na kunywa neno lako. Hatuwezi kuishi kwa chakula tu peke yake, hatuwezi kuishi kwa mkate tu peke yake, bali hata kwa neno lako tutaishi. Tuko hapa zaidi ya watu 200 Bwana. Wakati kama huu ni kwa sababu tunakuhitaji. Ni kwa sababu tunakuhitaji Baba. Utukaribie wakati kama huu. Neema yako tena itujae katika jina la Yesu. Ututembelee wakati kama huu. Ongea nasi. Tuko tayari kusikia neno lako. Tuko tayari kusikia neno lako. Karibu Bwana, tunakupa nafasi mioyoni mwetu, ili uweze kutuongoza wewe, uweze kutusaidia wewe, katika jina la Yesu. Ninamweka mtumishi wako, anakwenda kutuandalia neno wakati kama huu. Neno hili Bwana naliombea liwe baraka kwetu siku ya leo, liwe faraja kwetu siku ya leo, katika jina la Yesu. Roho wako aongoze mtumishi wako jinsi utakavyopenda, katika jina la Yesu. Ili neno liwe msaada kwetu, katika jina la Yesu. Tubarikiwe na wewe asubuhi ya leo, kwa wengine jioni. Tubarikiwe na wewe Bwana, ili neno lilo liandaa liwe msaada kwetu wakati kama huu. Liweze kuwa dawa ya roho zetu wakati kama huu. Liweze kuwa dawa ya mawazo yetu, mafikira yetu. Tuponywe hata magonjwa ya mwili, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninakushukuru. Nasema asante kutusikia.
wakati unapoitwa unaitika, tunajua tena unatenda makuu yasiyoonekana kwa macho yetu. Tunajua kila wakati tukiwa mbele zako unakuwa tayari kutubariki, unakuwa tayari kutuponya, unakuwa tayari Bwana kuwa pamoja nasi. Tunahitaji kutembea pamoja na wewe katika maisha yetu ili tuweze kuimaliza safari vizuri Bwana. Hatuhitaji kuwa kilalo cha wengine. Hatuhitaji kuwa kilalo cha wengine. Ututembelee na sisi utakapowatembelea wengine, utubariki na sisi utakapowabariki wengine, katika jina la Yesu. Mtumishi wako tunamweka mikononi mwako, ule uliandaa siku ya leo Bwana, umubariki na neno hili uliandaa ndani yake, ulibariki ndani yetu ili liweze kuwa msaada kwetu na usubuhi ya leo kwa wengine jioni. Asante Bwana, asante kumbariki mtumishi wako, asante kulibariki neno lako ndani yake ili liweze kuwa msaada kwetu katika yote. Sifa ni zako Bwana na utukufu ni wako Baba. Asante kutubariki, asante kututembelea mara tena kwa neema yako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.